Fungeni magari ya hivi ya. Mwenyezi Mungu saidia. Mimi mzigo yako? Eh. Ulikuwa ni kama pesa ngapi? Una nazi tu mzima huko. Mabakayu. Hii ingi ndani ujali. Hii itaingia ndani. Okay. Start up. Sawa. Kiende sema kama mkienda mbele kule. Start up huko inje yeye sasa mbele inakuja. Hayo kuna maji yule. Hata sasa ndipo takuaje naenda mbele. Unapata. Unaona inamkata huko nani? Haja pesa. Lakini yajaribu.